Jemen. Let's go. Do it for the many. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii kutoka 254 nchini Kenya, Wepo Msafi, ameposti video hii kilionyesha gari lake jipya yenye Mercedes Benz. Mpya kabisa, rangi ni ya njano ya kuvutia, lakini pia gari hili lina nakshi mbalimbali, na siku zote star huwa anapenda kumiliki vitu ambavyo vinaendana na yeye. Hii ni selection kali sana ya msanii Wepo, na limekuwa sio gari la kwanza na msanii huyu aina ya Mercedes Benz, kwani hapo mwanzo alikuwa na gari kama hili lakini ni jeupe. So now kamua kuja na gari hii, lichokuwa baada ya kuposti video na kusindikiza na caption isemayo Mwenyezi Mungu ameweza kunitendea tena, utukufu upo kwake, asante ewe baba kwa zawadi hii nzuri. Nimeamua kujizawadia zawadi hii ya gari kutokana na kazi nzuri ambayo nimekuwa nikifanya kwa kuachia content ambazo ni safi, na haya ni maamuzi ambayo niliamua kwa nayo tangu mwanzo, ni kusifia kazi ambazo nimekuwa nikizitoa kutokana na controversies zote, lakini pia kuwashukuru mafans wake kwa support ambayo wameweza kuwapatia na kuweza kufanikisha vitu kama hivi. Lakini pia kuwashukuru, na hakuishia hapo, akasema kuwa mashabiki ndio wameweza kumpatia hatua hii kubwa yeye kufika hapo alipo. Sasa baadhi ya mashabiki kwenye comments wakasema kwamba huenda hawaamini kama hili ni gari lake jipya, yani hii Mercedes Benz ambayo unaiona hapa ni mpya, huenda akawa amebadili rangi ya gari lake la kwanza la aina hii, yani kutoka kwenye upe na kuwa njano, lakini hapa ameamua kuwadanganya. Na wengine pia kupongeza kwa hatua hii kubwa, kusema kwamba ni mafanikio mazuri na kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao wanapenda sana kujipendelea kwa kuwa na vitu ambavyo vya kifahari, na asilimia kubwa ya mashabiki wakimpongeza kwa zawadi hii kubwa ambayo ameamua kujizawadia mwenyewe kumpa huo 2022 mwishoni kabisa, lakini ambacho kimeweza kuzua gumzo ni plate number ya hili gari, ambapo ukizitazama hizo plate number kutoka ni 666, na kama unavyofahamu ama umekuwa ni mfuatiliaji wa mambo mbalimbali, namba 666 zimekuwa zikihusishwa na masuala ya kishetani na kadhalika, lakini hiki ndicho kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa sasa, hasa comments baadhi ya watu kudai kwamba inakuwaje plate number gari lako zimekuwa na namba hizo. Na tani mbona pia kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Kenya, baada ya kuripoti taarifa, reaction kutoka mashabiki ama maswali imekuwa ni upande wa plate number za gari hili la msanii huyu Wepo. Tazama video hii na kisha shusha comment yako kwa hiki ambacho amekifanya msanii Wepo. Hii hapa ni SNS Mini Jam.